Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbito TV, tazama huko na mtangazaji wako Edson Michael. Leo tuko katika kipande cha Mzinga katika maafali ya kidato cha 4/2019 katika shule ya Agape High School. Hii shule inasifika kwani shule ipo vizuri, ina primary pia. Tazama kaa nami, tutaenda kuona mengi ambayo yapo ndani ya shule hii. Kaa nami. Nawaambia hivi, ni kupitia elimu mtoto kutoka familia duni anaweza kuwa mkurugenzi. Na mimi ni mtoto kutoka katika familia duni. Ni kupitia elimu nimeweza kuwa mkurugenzi. Na niliposema hii safari ya elimu haijaisha, nina maana kwamba mimi nilikuwa kwenye mahafali ya kidato cha 4 kama nyinyi mwaka 90 Iunga Secondary School mwaka 90, miaka 29 iliyopita, si ndio? Nilikuwa kama nyinyi. Kwa hiyo nilimaliza shule Iunga Secondary School, nikaenda kusoma kwenye shule maalum ya watoto wenye vipaji, Kibaha High School. Kwa hiyo nataja hivyo vitu ili na nyinyi mtiani utakapoanza tarehe 4, tunataka miongoni mwenu wanafunzi wengine waende kwenye shule za watoto wenye vipaji, kwa sababu uwezo huo mnao. Baadhi yenu hapa mmezaliwa Dar es Salaam, mmezaliwa kwa wazazi ambao wanaweza wakaja kama hivi siku yenu ya mahafali, wazazi wamekuja wazazi wenu wakiwa wanawaunga mkono. Lakini niwaambie, mimi nimewaambia nilikuwa kwenye mahafali kama nyinyi mwaka 90, lakini kutokana na uwezo wa familia yetu, baba yangu na mama yangu hawakuweza kufika kwenye mahafali. Nyinyi wazazi wenu wako hapa. Kwa hiyo napendwa na wazazi na walezi na wazazi wenu, wana ahueni kubwa kuliko mamilioni ya wanafunzi wenzenu walioko vijijini. Sisi tulio wengi tulisoma vijijini. Kwa hiyo ni bahati ya pekee ambayo mnayo,
na msichukulie bahati hiyo kama ni kitu cha kiangalia tu na take for granted. Kwa Kiingereza wanasema take for granted, au nyinyi vijana wao mnasema msichukulie poa, kwamba yani ni kitu kitatokea tu. Sio kweli. Ni lazima mjitambue, na kujitambua unaanza kwenye mtihani wa kidato cha nne. Mimi najua kwamba walimu wamefanya kazi kubwa sana, mko wanafunzi 25 na mko karibu sana na walimu wenu. Walimu wanamjua mwanafunzi kwa jina na kwa tabia zake moja moja, na wamekuwa wakiwasaidia ana kwa ana, na hata katika hizi wiki mbili zilizobaki tunajua walimu wataendelea kuwa karibu sana na nyinyi ili muweze kufanya vizuri mitihani yenu, kwa sababu matokeo ya kidato cha nne mazuri yanahitajika sana na mnayahitaji sana. Sio nyinyi peke yenu mnayohitaji hayo matokeo mazuri, wazazi wenu wanayahitaji hayo matokeo ili watulizwe au wafutwe jasho lililowatoka katika kuwaelimisha mpaka kufikia kiwango hicho. Na si wazazi tu wanahitaji hiyo, taifa lenu linahitaji faulu. Kwa hiyo niwatie moyo na kuwaomba mwendelee kuwa watulivu katika kipindi kifupi kilichobaki hadi kufikia mwisho wa mitihani yenu, na hatimaye muweze kufanya vizuri mitihani yenu. Sisi wazazi wenu tutaendelea kuwaombea. La muhimu zaidi ni kwamba afya yenu iendelee kuwa nzuri, na walimu watafanya kila liwezekanalo ili mkae katika mazingira salama, afya yenu iendelee kuwa nzuri kama ilivyo katika kipindi chote cha mitihani na hata huko mtakapoenda nyumbani. Na mtakapokuwa katika kipindi cha mitihani, muendelee kuwa watulivu, msiwe na haraka katika kujibu maswali, mnamsiandike kwa kifupi fupi. Ukiambiwa taja factors 5 zinazosababisha kitu fulani, usitaje 5 peke yake, taja angalau 6 au 7 na zingine za akiba, kwa sababu wanaposaisha mtihani unaweza wewe kwa umelenga zile factor 5 peke yake, kumbe moja ulikosea au mbili ulikosea. Lakini ukitaja 7, kwa sababu umeziorodhesha zote, msaishaji wa mtihani akishia kwenye ile ya 5, akiona kuna zingine huku 2, atachagua ambayo ni sahihi kule chini. Umeelewa? Umeelewa? Msio wavivu wa kuandika, na msiandike mambo mengi yasiyo na maana. Mnaandika kwa kifupi lakini kwa points. Sawa eh? Anzeni kujibu maswali ambayo ni rahisi. Msianze na maswali magumu. Ukianza na maswali rahisi utapata moyo na kujiamini ili uweze kupambana na maswali unayoyaona haya umeyasahau kidogo au ni magumu. Kwa hiyo anzeni na the most simplest question. And then unakuwa unaendelea mpaka maswali yote yatakapokuwa yameisha. Kwa kuhitimisha, nichukue nafasi hii tena kushukuru uongozi wa shule kwa kunialika kuja kuongea na vijana, kuja kuongea na wazazi na kushiriki nanyi katika siku ya leo. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Najua mngeweza kualika watu ambao ni maarufu zaidi au watu maarufu, sababu mimi hata kwenye maarufu sina. Mngeweza kualika watu maarufu, lakini meona mimi nije niweze kufanya hii kazi
nashukuru kwa vile na mimi nimejisikia faraja kwamba angalau nimebadilishana mawazo na mambo machache ninayofahamu na vijana hawa ambao ni watoto wetu ambao sisi tunaombea wazidi kwenda mbele. Nashukuru sana uongozi wa shule, nashukuru wazazi, na zaidi nawashukuru wahitimu wa kidato cha 4 ambao bila wao kusema kweli sisi sote tusingekuwepo hapa. Na wanafunzi mnao baki, muendelee kuwa wanafunzi wazuri mkizingatia nidhamu, kusoma kwa bidii, kuwa karibu na walimu, kuwa karibu na wazazi, kuheshimu watu na kutofanya mambo ambayo si maadili ya taifa letu. Kwa hiyo na wanafunzi, tufanye haraka katika zoezi hili na kwa makini zaidi ili tuokoe. Ningependa nimtambulishe mwanafunzi wa kwanza Adelina Tana. Ba vipi hali mwana? Unajisikiaje kwa siku ya leo kwanza? Najisikia furaha sana kwa sababu ni siku ambayo ni ya kipekee kwa sababu tunawaaga vijana wetu wa kidato cha 4 2019. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa siku ya leo. Una neno gani la kuwapa vijana wako? Maana wanamaliza shule wanaenda nyumbani. Una neno lipi la kuwasii vijana wako? Kuwasii kwanza kikubwa kwa kipindi hiki ambacho wanakaribia kufanya mtihani wao kwenye tarehe 4 mwezi wa 11 2019, kwanza wakazane kwa muda mfupi, wamalizie maandalizi yao ya mwisho kisha wafanye mtihani wao vizuri. Baada ya hapo wanakwenda mtaani, na mtaani kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo kwa hususan kwa vijana. Kwa hiyo ni vizuri wajihusishe na shughuli mbalimbali za kijamii, au kama inawezekana wajihusishe katika kozi mbalimbali ambazo wanaweza kusoma huku wakiwa wanasubiria matokeo yao, ili waweze kuendelea mbele na elimu ya juu. Ndugu mwalimu, shule hii inaonekana kuwa na mazingira mazuri ya kutosha. Una ushauri gani kwa mzazi ambaye atatamani mwanaye aje kusoma Agape? Ni kweli kabisa, Agape Secondary School ina mazingira mazuri. Kwa hiyo tunawaasa wazazi wawalete watoto wao hapa, kwa maana ni sehemu salama, watapata elimu bora na malezi bora vile vile, kwa sababu ni kituo ambacho kinatoa elimu bora na vile vile kinawaweka wanafunzi kuwa katika maadili mazuri na kuwa wataalamu wazuri huko mbele ili kulitumikia taifa lao. Kama tuko na mmoja wa mzazi hapa, ya mmoja wa muhitimu. Mama, shikamoo. Mzima. Unajisikiaje siku ya leo?
sana siku ya leo, nina furaha na amani. Wewe kama mzazi, hivi una neno gani la kumwambia binti yako hapa? Yani manake amemaliza shule, si ndio? Anatarajia kwenda mtaani. Una kipi cha kumwambia binti yako? Ni mengi ya kumwambia kwa sababu hapa kajifunza mengi. Na mbele za wanafunzi wenzake, walimu. Ina maana tabia loi kuwa nayo hapa na imani hata mitaani ataenda kuishi hivyo hivyo. Poa. Tunani. Ane, ane, nani? Nikodema Sandro. Kwa siku ya leo, Ane, umehitimu, wewe kama muhitimu, unajisikiaje kwa? Kwa upande wangu najisikia furaha kwa sababu kaka hapa hatua hii niliofikia ni kubwa sana, na wengine ambao wamenifikia hatua kama hii lakini kwa sasa hawakuweza kufikia, lakini mimi nimepewa hii mbele, so najisikia furaha, najisikia kuburudika. Hivyo. Yaani siku ya leo kwanza una yaani ukoje na siku ya leo? Kwanza ni siku ya huzuni, pia ni siku ya furaha kwa sababu wadogo zetu wanamaliza kidato cha 4, wanaenda kuanza maisha mapya. Kama kuendelea na form 6 atakaoendelea, wengine watakaoenda chuo, hivyo maisha mazuri yanaenda kwanza. Una lipi la kusema juu ya wadogo zako? Neno labda la kuwashauri huko anapoenda kwa sababu anamaliza shule? Cha kuwashauri ni wamwamini Mungu na wasiende kujiingiza katika makundi mabaya ya kuvuta sigara, miadarati, huko kote wasiende kujihusisha, kujihusika na vitu vingine vya kujenga taifa. Haya, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbike TV, hakika na imani tu umeenjoy na show, kwani hakuna mwanzo lisilokosa na mwisho. Mbele yenu nipo na wanafunzi wa Agape ambao ni kidato cha 6. Jamani habari zenu? Fresh. Na mnaionaje sherehe kwanza leo? Kwanza sherehe kwa kusema kweli imeenda vizuri. Mambo yote yamefanyika kwa usahihi kuendana na ratiba, na ndio maana sherehe imeisha kwa wakati kutokana na ratiba ilivyopangwa. Vipi mazingira hapa? Labda mimi kwa mfano ni mtu wa nje, utanishauri vipi labda nije kujiunga na shule hii? Kwanza tukizungumzia mazingira kwa ujumla ya shule ni mazuri. Kuna hewa safi, mazingira ya kujisomea ni mazuri kwa wanafunzi, haijalishi ni form 1 au form 2 mpaka form 6 pia, kwa sababu kuna uwepo wa madarasa ya kutosha, pia walimu pia wa kutosha. Vile vile shule yetu ina support michezo, kwa upande wa michezo netball, football, pia mpira wa basketball wana support pia. Kwa hiyo si kwamba Agape tupo kwa ajili ya taaluma, pia na kuendeleza vipaji mbalimbali. Kwa mfano wacheza mpira wanapatikana hapa, wacheza netball na mambo mengine kadhalika yanafanyika hapa shuleni. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbike TV, hakika tumepata kujua mengi na kujifunza mengi. Ewe mzazi mlezi, hakika utatamani kumleta mwanao ajiunge na shule hii. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment. We'll be right back.